mimi na Mheshimiwa Raila Omolo Odinga tulikubaliana ya kwamba hii Kenya lazima tuweke siasa ya kuunganisha wa Kenya. Na ndio mimi nikatengeneza baraza la mawaziri la kuunganisha wa Kenya wote, ili tuondoe ubaguzi, tuondoe mirengo, tuondoe ukabila, tuwaweke wa Kenya pamoja. Kwa sababu Mungu alijua ni sababu gani sisi ni watu wa nchi moja. We are one people of one nation with a common destiny. And that is why we have decided that we are going to form a government that is going to unite all the people of Kenya without minding their political formation or their community or their tribe or their region. We are all one people. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kabondo Kasipul Jameni, watu wa Homa Bay, munakubali tuungane ama munasema tuendelee kutengana? Munakubali tuunganishe Kenya? Tuunganishe Kenya? Tufanye kazi pamoja? Ndio tujenge barabara, mpate maji, mpate stima, watoto wenu wasome? Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono.